Ah, poleni kwa kuchelewa watoto habari zenu? Ati watoto uno na nani hapa na pampa? Hey, ama unaona mtu hapa na kamnyonyo? Ama unadhani ni boshori nimevaa? Ni mimi mnaataki hivyo. Kijana, do you know as long as umevaa uniform weni mdodo? Aya, mtoto akililia maembe mpe, mina sikianja. Na kwani unalia? Sawa, acha basi ningangane kutawa machozi. Aa, usistrago niko na dawa. Wacha ikai, nimewacha. Muone, so class, last time tuliachia hapi kijana, uliandika nini ya mwisho? Tulieka full stop. Before full stop, uliandika nini? Hakuna. Yani, umina was backing for all lesson. Hapana mwalimu, nilikuwa mgonjo. Ni ukweli, mimi nilimuona hadi for answer kao. Oh my god. Yani squeeze mtu akioga inamaanisha ni mgonjo. Na akipiga passport hiyo dalili ya kwa mgonjo. So juu nyinyi naona nyinyi si wagonjo wa mwaganya. Hadi hospitali ndio huko akusafi na wagonjo upanguzo. Funka. Kwa na shida kijana ulienda kwa daktari. Hadi nilikuwa nimesanse desi yako ni login Instagram. Kijana nadhani huku ni kweli. Si mimi mina 42 orders za daktari aliniambia ni maintain IG yangu kastaki kukufa. Kijana na kwangu umeblock masikia. Zi nimeblock 2x pekee. Ukoshua daktari ya kusema hygiene. Ai sasa hygiene ndo nini? Do you do biology? For what? Endelea kuuliza hapa for what na ujue hygiene nini? Excuse me sir, time is elapsing and we have not yet fed our brain. We naona feed brain kuntaka kunona aki. Bana, if your brain is going to visit Madhare Mechanical Center for check. Wewe, mnaambia aje mwenzeni? Hakuna tunamsupport. Kijana, is it true? Bro, sema yes, ndakubaya mandazi achwa ni break. Na minda kuongezea chai juu. Okay, that sounds like a promise. That's a deal. Yes, they are supporting me. Oh, nilikuwa nadhania they are bullying me. Anyways, tuendele. Apo sasa, alafu nijipata nki kununulia mandazi. Adi ni. Kani ya betraying me? Muka yeso alibitriwa wendo na. Funka! I'll tell the teacher. Nasumuambia ndo ule, utapiku utapiki dictionary niyo kizungu yako ya Mogadishu. Oh my god. Excuse me sir, he's harassing me. Bro, hizo ni nini unani harass? Kijana, why are you harassing your friend? Atinamu harass, kani mini? Atinamu harass na anarasa. Utajifunza etiquette, mwani. That's what you get for betraying.